Zilemweka? Mana kemeka tu wakununua kwanza ni sufuria, vyombo, mwaka ule wa kwanza, imeleweka? Baada ya pale watoto wangu, kwa sababu mtakuwa mnapata visendi, mnanunua sasa nguo mnapendeza, ndio wavulana watawaoneni. Imeleweka? Lakini wale wavulana wakiwaona, bado hamtakii kufanya ngono. Lazima umwambie yule mvulana aende kwa wazazi wako. Imeleweka? Aende wapi? Kwa wazazi wako. Aende akaonane na wazazi wako kwamba yeye anakupenda wewe. Na wazazi wako watakuuliza wewe, je, ni kweli huyu mtu? Wewe na wewe unampenda? Utawajibu kwamba na mimi nampenda. Baada ya pale mawasiliano sasa yanaanza. Mahari yatolewe, ndoa wamwandikishe, sisi hapa tushone vitenge, sare, bibi yenu yuko hapa, mimi mwalimu, sare za vitenge, tupige vigelegele, ndo hapo ngono iruhusiwe. Jamani, mko? Tupo. Mimi hapa, bibi yenu huyu na mwalimu pale, tulikuwa mabinti kama nyinyi. Mmeelewa? Ndio. Na sisi wenzenu walikwambia, waliotutangulia huko, walikwambia maneno haya haya tunayowaambieni nyinyi. Imeeleweka? Ndio. Tukayatii yale maneno vizuri kabisa. Tumesoma, tukamaliza. Watu wamekula wali na pilau na kushona sare. Ndipo ngono imeanza. Sasa hivi ni mwiko kabisa nyinyi kufanya ngono. Hamruhusiwi kabisa. Ni mwiko. Na kama kwa bahati mbaya umeanza, unatakiwa kuacha mara moja. Imeeleweka? Ndio. Nimesema inatakiwa kufanya nini? Kuacha. Kama kwa bahati mbaya umeanza, si ndio? Ndio. Ehe. Kwa